Habari njema watazamaji wa kwetu pazuri. Ninaongea nawe ni Joshua Lawrence, mtaalamu wa uhamasishaji, lakini pia nimebobea kwenye eneo la tiba mbadala. Tutaongelea leo kuhusiana na tatizo la maumivu ya viungo, maumivu ya joint, maumivu ya kuwaka moto. Matatizo kama haya ambayo kwa lugha ya Kiingereza yanaitwa arthritis ni matatizo yanayokabili watu wenye umri mkubwa kuanzia miaka 60 kwenda juu. Sasa unaweza kujiuliza, mbona na mimi naumwa na ni kijana? Tambua kwamba matatizo haya yameshahamia hata kwa vijana. Na tatizo kubwa ni kwamba chanzo cha tatizo hili ambacho ni kutokufanya mazoezi, kutokufanya kazi za kutoa jasho. Na haya matatizo sasa yameshawaendea vijana, kwa sababu wengi wao unaweza kukuta kijana anakaa tu pale anacheza ile unaitwa sijui beti, ana beti kuanzia asubuhi jioni, kazi ambazo hazitumii jasho. Anaweza kukaa kijiweni pale anakaa, ukimwambia anakuambia hana kazi, lakini kazi zipo, kazi za kufanya kulima, kazi mbalimbali ambazo zinatoa jasho, watu wanaziogopa. Na matokeo yake tunajikuta tunapata matatizo ambayo yalitakiwa apatwe mtu mwenye umri mkubwa, lakini hata mtu mwenye umri mkubwa anaweza kukwepa kupata tatizo hili kama ataendelea kufanya mazoezi na kufanya kazi na akatumia vyakula ambavyo vinaepusha kutokea tatizo la uric acid. Kwa mfano, kutumia nyama sana, lakini pia kutumia vitu kama mbuzi, nyama ya mbuzi maana ina uric acid nyingi, inaweza kusababisha tatizo la arthritis au tatizo la kuvimba kwa magoti, kuvimba kwa viungo. Sasa hebu nikupe tu suluhisho la tatizo hili. Tatizo hili naweza nikapata suluhisho kwa kufanya mazoezi na kufanya kazi na kunywa maji ya kutosha, angalau lita unaweza kutumia lita 2 inakuwa ni nzuri, yani glasi kama 8 kwenda juu. Inasaidia katika kuboresha mzunguko wa damu na kusaidia katika accumulate kwa sumu. Matatizo sumu na asidi zinaondoka unapokunywa maji ya kutosha. Lakini fanya mazoezi kama nilivyokuambia. Tembea, fanya kama sehemu ya maisha, kutembea angalau nusu saa kila siku utumie katika kutembea. Hii itakusaidia sana kutatua matatizo kama haya. Lakini unaweza kukuta tayari mtu huyo ameshaathirika kwa kiwango kikubwa, maana matatizo haya kwa nchi kama zilizoendelea kama Amerika na Ulaya ni changamoto kubwa. Tunakuletea product ambayo inafanya vizuri sana na wengi wametumia, hata Wajerumani baadhi wameitumia na wamevutiwa sana nayo. Inafanya kazi vizuri ambayo unaitumia kama chai na unakuta inamaliza matatizo. Kama ulikuwa na maumivu ya joint, ulikuwa na maumivu ya viungo au mwili ulikuwa unalika, mifupa yani inalika, basi ukitumia arthritis, hii ni arthritism, inamaliza tatizo hili na unajikuta mwili wako hauna maumivu tena. Unaweza kusema nitaipataje? Utapataje? Unaweza kuipata Tanzania na nchi yoyote ile, maana tunaweza tukakuhudumia huko pia. Unachopaswa ni kutembelea tovuti yetu www.kwetupazuri.com. Lakini unaweza kuchukua app yetu ambayo unaweza kuipata kwa kupitia Google Store. Ukiangalia pale utapata app yetu imeandikwa Kwetu Pazuri. Unai-download, unaiweka kwenye simu yako, basi itakusaidia kuweza kuwasiliana na sisi. Lakini namba unayoiona hapo pia ni namba ambayo unaweza kutupata na tukaweza kuwasiliana na kukusaidia kwa njia ya ushauri, lakini pia kwa njia ya tiba. Nikushukuru mtazamaji wangu kwa kutenga muda wako wa thamani kusikiliza kipindi hiki ambacho nina imani kitakuwa msaada wako. Asanteni.